Assalamu alaikum warahmatullahi, na karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Zuhu. Leo hii tuangalie jinsi ya kufanya popsicle ama chosti kwa njia rahisi. Tayari tumeshaweka njia moja kufanya hizi popsicle katika chaneli yangu hii, na leo hii tuna njia nyingine tutakaangalia jinsi ya kufanya hizi chosti kwa njia rahisi kabisa, tofauti na mwanzo. Mahitaji yetu ni whipping cream ambao tunatumilia vikombe vitatu kwa kipimo changu nitakachofanya leo, ambapo vikombe vitatu vya whipping cream tutakuwa tuna na maziwa ya sona kikopo kimoja, ambao ni tin moja ile nzima tunatumilia, pamoja na sukari vijiko vitatu vya kulilia. Changanya vitu vyako vyote kwa pamoja na piga cream yako, anza kusaga mpaka uhakikishe imekuwa nzito kama hivi tunavyoona, nzito sana. Ni kama mfano unapiga mkate wa mayai, utaikuta kwamba iko nzito, imebadilika tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Baada ya kupo tayari hapa, mimi nitafanya aina mbili leo, ambapo moja nitafanya nitaitia na strawberry ndani, na pamoja itakobakia nyingine nitaiwekea na arki ya vanilla. Kupenda kufanya flavor mbili, ambao moja ni ya strawberry na moja nitafanya vanilla. Nimeweka vanilla pembeni iliyobakia na naichanganya vizuri, na hakikisha imeingia vizuri. Na hii nyingine nilosema kwamba nitaifanya ya strawberry, nina hizo hapo strawberry na nimezikatakata na nazichanganya pamoja, lakini hakikisha kwamba hazina maji wakati unazikata hizo strawberry zako. Ya mwanzo tulitumilia zile vikombe vya kahawa dispose zile, lakini kwa njia hii ya pili nikasema rahisi, nitatumilia hivi vikombe vyangu vya chopstick hivi ambavyo natumilia viko silicone. Samahani video kidogo ilijistopu, lakini nimekata strawberry na nimechanganya huku pembeni kidogo kwa hizi ambazo nitazifanya na flavor ya strawberry. Chukua vikopo vyako ambavyo utekea, ambavyo vya silicone, unaweka stiki zako na sehemu maalum ya kutilia stiki ambazo natumilia mimi. Kwa hiyo najaza hii mchanganyiko wangu wa cream nilosaga pamoja, na baada ya kujaza kiasi ikafikia mpaka juu, piga piga, hakikisha kila sehemu ya kikopo chako kimepata huu mchanganyiko wetu. Na hii ya pili ni ile nilosema nitaifanya ya vanilla, flavor vanilla. Kwa hiyo pia nimeweka stiki na najalizia ndani yake kuhakikisha kila sehemu ya hivi vikopo vyetu imepata huu mchanganyiko wa cream ambao nilofanya. Hakikisha imejaa kama kipimo kilivyo, yani size iliyo imejaa mpaka juu. Kwa hiyo baada hapo itakuwa zipo tayari, na hapa itakuwa tayari kwenda kufriza. Weka katika freezer kwa masaa yasiyopungua 6. Kwa hiyo hapa nayayusha chokleti yangu ambayo nitatumilia kwa ajili ya kujazia nje. Hapa tutayayusha kwa kutumilia mvuke hii chokleti yetu, na ukitaka unaweza ukayayusha hata kama kwenye microwave, lakini hii ni njia rahisi na unaisha chokleti yako bila kupoteza ladha ama kungua. Nimeteleka maji, na baada ya hapo na kuwekea sahani yetu ambayo tutaweka kwa njia ya mvuke tu. Kwa hiyo unaisha mpaka itakapokuwa tayari. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa nyingine, kwa tukiangalia hapa chopstick zetu zipo tayari. Nimezitoa kwa masaa hayo yasiyopungua 6, nimezifanya hiyo kwa masaa 7. Kwa hiyo unapotoa chokleti yako unaitoa na chopstick yako unateka katika chokleti na kuikukuta kukuta, lakini kwa dakika tu, kwa sekunde kadhaa tu, unakuta kwamba tayari imeganda, kwa sababu automatic chokleti ikipata baridi inaganda wenyewe, na hii hapa chopstick zetu zipo baridi. Kwa hiyo nikitia pale pale unakuta kwamba tayari inaganda. Unayotoa weka pembeni na hakikisha kwamba kila sehemu ya chopstick yako inapata hii chocolate. Kwa hiyo hizi zipo tayari, ziko nzuri sana. Zipo kavu, kifupi zimekauka, na ziko nzuri ladha kwa ndani. Kwa hiyo ikiwa umependa video yetu, usisahau kulike, kushare na kusubscribe.
na usikose, utakapo subscribe hutokosa video kila ambao tutakaposti katika channel yetu. Asante.